mimi nilikuwa nimeona, naona mama yangu. Na wakati kulikuwa wakati mwingine kuna njaa. Nilikuwa naona ile mahindi mzuri anaichagua. Anatoa mahindi ile mzuri inaonekana ni kubwa, ni kubwa. Anaitoa tu kwa ile nini mti ya mianini ya mahindi. Anatoa. Hizi zingine tudogo tudogo anawacha. Anasema hiyo ingine mtapika ama hiyo ingine itapelekwa kwa usiala. Itotoke unga. Hii nono nono anasema na anaona itakuliwa. Anachukua, anachukua na yeye tu anapikaga, si mwingine, ujue sisi ni watoto. Anachukua nyungu, nyungu fulani ile haitumiki, anaweka zile mbegu pale, mahindi na kosho. Nyungu anachagua hii moja ingine. Hii ni ya mahindi, hii ni ya kosho. Anachukua hii mnaita aka muhu, muhu ina kwa tia. Jivu. Jivu. Anaingiza pale, anakoroga, anakoroga na jivu. Ni kwa sababu kwa wakati ikiwa hivyo ataona haya yeye muelewe, ataona haya ya kusema ati hana chakula atapikia watoto ile. Ile be? Sasa nataka muelewe. Kwa nini anafanya hayo? Na ni kweli huyu mtoto analeta haraja. Anafanya hayo kwa sababu anajua wakati huu ako na kilio ili hii mbegu aiweke tu wakati mvua mwenye mvua atanyeshesha mvua aipa aipande, lakini anajua wakati wa mazao nani atafurahia. Kwa hivyo mjue hivi, ndio utapewa hiyo kidogo, hiyo utapewa mkate nita ni kidogo hiyo mkate, lakini pedia mbegu hii uzikule mkate pamoja na mbegu. Tunaelewana? Kwa hivyo please nikemlomba mkuje na hiyo mbegu, ukijua si kutosha umetosha ile mkate, si kushiba umeshiba nyama kwako. Hivyo ninataka kukuambia unaweza kula nyama kwa sababu umekaa hata miezi miwili bila kukula nyama, lakini siku hiyo jua hiyo hukupewa ukule nyama, umepewa ikiwa mbegu. Nayo hiyo mbegu wakati wa ibada wewe mwenyewe ndio utafurahia. Tumeelewana? Hata mimi ninajitayarisha. Kwa sababu ile nilikuwa nimeweka kwanza nusu yake inaenda kwa nini. Lakini najua Mungu atapinipea nini? Mbegu. Na hiyo mbegu sitaikula. Nitafunga kabisa. Niseme hii mbegu ni asante. Nayo mazao ni mimi nitafurahia pamoja na familia. Simbarikiwe. Na msikose kukuja.